Igabanto bobo salia ao ao abangi kigima bagendrete gutangwa segeta seni kyabanya nyimbo gya itumbe Eyemagega yabasaga nyobusaga nyobotindi okorwa amo nobunyabi igoro yo kulingoli yali agendrete a sibinyoro obubwa korwense yobotenenele bwaba ACC korwasensema ya Kenyerera division na division ya Itibo nigo ababwatani babanya nyimba abo barurege kurege tindi gochia sabanta nene bali bakwirira obusaliyo bokoboke a sibinyoro nigo batebere bawo asonde bwensi urabi kubiara omuleketo sagi ne kirasio ndieki na watoroboti uru ya bako kurunganje asikinsemo aami ya sameto sub county magega yaba sigari abachifu na boigo ACC babe kuro sameto sub county banyara kusaka na chinyo mbachiri ya chikwenga marwa na boigo chirichiko ni chinyo sore asibanyara kubwata abantu batano kubwata kanane vikolevyo kukwana na eta ya television nitukuli ya lero niko ACC Kenyerera division umusipati Grace Nazariani anyara kutebanga mbaliko chukutika manga na yo kubwata kanabanyo renga Leo hii tumekuwa na operation katika area ya Sameta sub county yote. Tumekuwa tukipigana vita dhidi ya madawa ya kulevya na pia pombe haramu. Tumezunguka area ya Kenyerera division na Itibo division na tumepata pombe na tunaendelea kuhimiza watu wetu ya kwamba wazingatie mabiashara ambayo yako halali na biashara ambazo zitatujenga kama taifa. Hii mambo ya illicit brews ama pombe ambayo iko imepigwa marufuku tuachane nayo. Kwa hivyo tumepewa muda wa mwezi mmoja kama Sameta sub county kuhakikisha ya kwamba hatuna illicit brews katika area yetu. Kwa hivyo operation ya leo tumeweza kumwaga pombe ya kangara lita 5000 na changa tumeshika lita 100 na watu ambao tumeweza kuwashika siku ya leo kwa sababu ya hiyo changa ni watu 5 na ningependa kuhimiza watu wa bar owners wazingatie masaa ya kufungua bar na masaa ya na hiyo operation inaendelea sio kwamba tumepewa muda wa mwezi moja na tutatulia bado tuko mbioni tunasaka watu ambao wanafanya hiyo biashara haramu ya pombe kwa hivyo hiyo muda ikipita bado tutaendelea na kazi wao wanacheza cards ama karata kwamba hiyo biashara hiyo kazi ama hiyo activity haitakikani manake unapata kwamba kijana labda ameenda na ameenda kuiba kuku ameenda kuiba ndizi ameiba chochote nyumbani ili aende akacheze hiyo mchezo ya karata hiyo hatutakubali kabisa tunashukuru leo timu yetu ambayo tumefanya kazi nao pamoja tumehakikisha kuwa tumepunguza pombe haramu katika area yetu na kwa hakika tuko katika mbio ya kuhakikisha baada ya mwezi mmoja ambao tulipewa na county commissioner tuwe tumekamilisha ama tumemaliza kabisa pombe haramu katika sub county yetu.